imagino que hasta el 34. Yo sé que hasta el 34, aquí voy a poder ser el colegio, pero no tenga nivel que tenga más familia. ¡Nunca se oye! Mañana, si mañana, hasta por cuenta de justicia democrática, maratón para la etapa. Señores, les falta la agua para allá, o para la magia, les falta una familia. Mi papá, desde la agua, su culo, pues era mi colegio. ¡Ya me haces! ¡Papá! Thank you.
maneno ya kanisa katika dunia mzima. Ndio maana tu kwa sasa watu wengi jumla tunaomba jumla tunaomba sisi wote tuwapigie mikono vigelegele waliosema wanafika Lubumbashi basi baba Simon Kibambo atoke pande ya mita gerezani kwa jina la baba na la mwana na mtakatifu kwa jina la baba na la mtakatifu tunapanda tunapanda kwa sababu ya karibu ya kwa sababu kuna baba wewe kuna mkamba Jerusalem yetu atoka sasa sasa tunamwomba akina mwana Bena Silu asimame ili tumsalimie. Tunamwomba akina mwana afunge mambo yake. Yeye chama cha mishaka simama tuusalimie. Tunamwomba tusaidie na papa yake kwa sababu pesa zake gani? Mwenyeshi fanya yote leo mato kwa sababu. Yeye ni kule kwa mbwa brada, yeye ni kwa baba kila sisi. Tuseni tunaomba wao mwanzo kaka. Kwa
Lubumbashi. Nataka kumrudishia bwana sultani ya jimbo iko yake juu hapa kwa Tetemeka. Sasa Tetemeka jana, sio namna gani juu ya msalimie mama na watoto wako pala hapo vile. Na tusikilizane hapa, tutakuwa tutapata programu yangu kesho, mtaona na mtasikia. Lakini kesho unaya angalia kwa Kongo, kwa Kongo Brazzaville, kwa France, kwa kama rais akataka tunafungua nyumba ya Mungu mtasikia. Sisi tutakuwa hapa yatendeo kaona kwa bila bila uongo. Atakula kwa kitu nyumba kushisha sai. Basi kesho tunapata mtu baba simu kimbango kwa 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 haiko vile. Kwa sababu nyenye kesho tutajadiliwa kwa mtuze September 2017. Ni kesho le 12 septembre 1960 et bari mon bumbu. Bari mon bumbu le 12 septembre 1960 et 1961. Réhabilitation semana para San Juan Bambu et 1961. Aka le 12 septembre, inauguration de la Plante de Bacha. Yéné! Yeah.
Hapa sasa hivi tutapeleka kesho kwa Papa Francis. Tutasimamisha kwanza mama yetu Papa Simon Kyanga. Ni mkubwa yake ya papa Diego Nini Soroke. Njoba na kuya nani ya mama yangu kutoka kufungua hii nyumba. Hivi alikuya na mama. Mama tunamwambia Mswahili simama hapa tutakusalimia.
mapato ng lumama. Tatarasyo at hindi mo bobo niya ng hindi. Thank you.
baba anatuambia hivi, asema papa alitutuma tuyapa juu ya kufungua kanisa iliyo mbele yetu, tunatumia hapo kutoka kama Yerusalemu. Tunafurahi sana kwa namna tunafikia hapa. Ya kweli ilikuwa tamu na ngumu kazi, na leo ni furaha kwani kesho tutafungua nyumba moja ya sasa. Nadhani wenyewe tumefungia njia na majibu ya Mungu na majibu ya kaya usiku, nadhani wanaona haya watapata ya kesho, kwa sababu kesho nyumba hii tutafungua. Alikuwa tunakawaka kio tunashuka kushimani, wakati tunataka kushimani na sasa ukuta wa mbele wa kimbangize kwa kiwango cha pepo, wananiambia kwamba tunafurahi sana kwa kuona, lakini hapo kuna yeye usitusahau, utuombee kwa kwani tako inapita mingi sana hapa, haikupaka hapa kushimani na kukasai, na katika nchi yote na dunia nzima tako inapita, utuombee wakati tunafika Kumbashi. Na sasa hivi sisi wote tunafanya programu ya moyo sasa sana ya namna tunatufikia hapa mpaka sisi tutakwenda. Ya kweli kama vile Bwana Mungu anatuambia kesho iko tarehe 12 mwezi wa 10. Kumbuka mwaka 1847 mimi sasa kwa sisi ndio baba Simon Kibango alizaliwa. Tangu wakati mpaka sasa inakuwa miaka 112. Baba Simon Kibango atazaliwa kesho. Acha basi sisi wote wana wa Baba Simon Kibango tuzaliwe. Kibaki nyale. Baba anasema hivi, baba anasema hivi, inafaa tuzaliwe. Nguo yote ya uchafu tulikuwa nayo, ikiwa kisirani, ikiwa mazani, ikiwa kutoka kwa mbaki, tuko kwa mali, tuzaliwe tuwe watu wapya. Kwa sisi ni kama anasema kama vile makombo yake yote yanafanywa hapo, kama mtoto anazaliwa kwa mbona na yeye pia anazaliwa, kesho ni kuzaliwa kwa Baba Simon Kibango. Wenyewe wataikaa kwa kumisio, tutakuwa na maombi ya miinuri panini ya baba watatoka, watatulombea kwa baba, tata yao, baba, baba yetu, yote yetu kunayo, watalombea kwa nini. Nyo watakuwa hapa, mtaikara kule pepeni ya jeta baba, bezi na kuwa hapa, tutakuwa kwa wako wako wengi, tutakuwa na maombi ya miinuri. Ndiyo kusema kesho yetu ya kasema, nyumba yetu ya sasemele, ayibibi, itazaliwa kesho. Nyumba itazaliwa kesho. Baba Simon Kibango atazaliwa kesho. Tunatia imani kwa Baba Mungu. Juu kimya katika dunia mzima izaliwe hivi kesho. Mungu ashuhudie. Kesho ndio uzaliwa maneno yote. Nyumba itazaliwa kesho. Baba Simon Kibango atazaliwa kesho. Mungu mwaminifu yote kwa natamazana uzumano atazalia hivi kesho. Kama wewe utazalia kesho, inakuangalie. Kima nyingi wewe? Oye! Kama kuna neno na baba, kuna neno na mama, kuna neno na bibi, kuna neno na bibi, kumaliza leo. Afama maombi ya kinyumi, na sasa kuwa kwa delegasyon na muna ya ikarake, hiku neno na mkito na unaimele. Kama kwa batana na neno yako, inakuangalie. Anasema nyumba itazaliwa kesho, kumi baka Simon Kibango atazaliwa kesho. Anasema kwa hivyo kuna programu hii ya kufungua nyumba yenye kwa hapa katika mama. Na anasema kesho tutapata wa programu na wasimamizi wa kanisa watatupatia. Njoo ile mama anatuambia leo, na sasa hii mama na nene yeye anasema tuzaliwe. Kama hivi nyumba itazaliwa kesho, si hivi tuzaliwe, roho yetu, imani yetu, mwenendo yetu, mwili wetu, kanisa sasa sote tuzaliwe. Tuasikie sana. Yo, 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 yo
tunazaliwa anarukia ndiye mtakatania msimu wa wala kupunguza ile basi na mtakatifu mtembele ndio yule atakasi kwa sisi yetu kutoka kule baba baba kwa tusheke Kiswahili acha tu pige mikono ya kumrudishia Mungu asante na Mungu anatupa baraka juu ya usajili wa kesho kwa jina la baba na Mungu mtakatifu kwa jina la baba na la mwana na la Mungu mtakatifu iko tunakuja tu mara moja unatia na yeye yeye kesho kama mbadi tunasema usimkata kama unamkata mawazo yako yanaki na katika tungoje kama kaisa ndio tunaweza kufika kigereza na sisi sasa tunapata sana sisi tupepe tunaanza na mababa kama bakora unatia mara moja ikiwa unaweza kuangalia labda unatembea baba yako atakujia wewe kwa mshaka wewe Bwana sisi hapa kushaka mbiga kama taifa na jeshi. Mboreshe kama katibu wa hapa. Tunasikilizana eh? Alele. Ndio kama kama tuko sisi nadhani kila mtu atakapokuwa mfuko kupita kama mmoja. Juu tu ndio tukakuja tukiokuwa kwa performance, tukiokuwa kwa mambo ya mjeshi sisi eh? Sentando. Y esto, sentando. Porque ahora también. Y
Thank you.
Thank you.